Hiyo siri yangu madam, kwanza nani mwingine itambue hiyo kama hata nilowesha nini. But boss lo atakuta zaidi ni fuliza tu iko hapo. Je, wajua kosa kubwa zaidi waweza litekeleza mautini? Usistajabu. Najua unajiuliza maswala chungu nzima. Ni vipi? Ni kivipi? Na kwa nani? Na je, itawezekanaje? Jina langu ni Alice Matembo na makala haya yatakupa taswira kamili ya ni jinsi gani unaweza tekeleza kosa hilo, jinsi utakavyoliepuka pamoja na uzito wa athari yake kwa kumbukumbu yako, sambamba na itakavyosambaratisha familia yako itakayosalia ikiomboleza. Swala la urithi limesalia donda sugu hasa katika jamii ya Kiafrika. Wengi wakidhulumika wasijue wafanyeje. Lakini je, wafahamu unao uwezo wa kuepusha familia yako kupitia masaibu na kero la kudhulumiwa iwapo utafariki? Hebu fikiria, ni jinsi gani familia yako itajawa na majonzi na simanzi wakati wa maombolezi iwapo watakabiliana na misururu ya mizozo na malumbano? Yani jinsi gani watagawa mali yako? Ipo njia rahisi itakayokusaidia wewe kusuluhisha mizozo. Kuandika wasia. Wasia ni stakabadhi inayoelekeza utaratibu wa ugavi wa mali yako kwa jamii yako. Kadhalika wasia unatoa maelezo yani vipi ungelipenda safari yako ya mwisho kuandaliwa. Kulingana na takwimu, kati ya watu watatu ni mmoja pekee anayewajibika katika swala zima la kuhakikisha anaacha wasia. Ili nibidi kulivalia tuge swala hili ili kubaini kiini haswa cha takwimu. Amina ni mmoja wa mamilioni ya wajane aliyedhulumiwa kufuatia ukosefu wa wasia kama anavyoeleza. Nimeolewa nilikuwa ni mdogo sana. Lakini bahati mbaya na bahati nzuri, bwanangu tukakaa, tukazaa, tumeteseka, tulikuwa tukilala chini. Baadaye akapata kazi. Tukatoka pale mahali kwenye mivia alikuwa yuko. Tukakaa, nimekodisha kisimo ndogo. Then nikanunua plot airport. Bwanangu alipofariki, familia ikanipokonya vyombo. Nikabaki mimi na watoto wangu. Nimehangaika na watoto wangu muda mrefu sana. Lakini Mungu ni nani? Nilipohangaika hivyo nimeenda kukodisha mahali kirumu kimoja hakina chochote. Nikalala chini na watoto wangu kwa miezi mitano. Baadaye ndio nikakuja pata mattress. Ile plot ilikuwa tunaishi na bwanangu. Marehemu amesema hapo mahali nitaishi mimi na watoto wangu. Baadaye Mivya na watoto wake wakakuja nifukuza pale mahali, wakapauza. Walipouza, amini usiamini, pameenda watu watano. Na ile plot iko hivyo hivyo, haijanunuliwa tena. Maanake mtu wa kwanza amenunua, akajenga nyumba, ile nyumba ikaanguka na mchana wenyewe. Mtu wa pili akanunua, akafariki. Mtu wa tatu akanunua, ile nyumba ikauza yote, ilikuwa ni ya miti. Mtu wa nne akanunua, akachimba shimo la futi 25 akalijengea. Hilo shimo limeanguka lote na mchana wenyewe na hakuna mvua. Mtu wa tano aliponunua hapo mahali, ukakuja mtoto hapo mahali, mtoto akafariki kwenye fence. Sasa yule mtu wa tano akafukuzwa. Plot iko hivyo hivyo. Hii ishu ya urithi unachukulia na uzito gani? Hii hali ni ngumu. Heri ukiolewa na mume bwanako akuandikishie. Lakini bwana akienda wewe hukuandikiwa mali popote. Yanakuwa haya. Wapokonywa kila kitu. Ni kauli ya Amina iliyonipa ari ya kutaka kufahamu zaidi na utata unaogubika swala la urithi hasa katika jamii ya Kiafrika. Kulingana na historia, jamii ya Kiafrika ilizingatia zaidi mila na desturi katika ugavi wa mali ama urithi, sambamba na kuheshimu kauli ya mwenda zake.
Hivyo nilitaka kufahamu ni nani haswa wa kulaumiwa katika ukithiri wa dhulma za kiurithi zinazoshuhudiwa. Ni kizazi kilichopo au pengine cha mababu zetu ama hata kubadilika kwa nyakati. Kwa majina najulikana kama Dedan Samuel Mwavaka. Hii mambo ya wili ni mambo ya kisasa. Wakati ule ilikuwa tu urithi. Urithi ilikuwa automatically jamii inajua ya kwamba mahali familia iliyoko, mrithi wa pale ni ule mtoto ambaye watoto wale wa nyumba ile na jamii katika familia ile, ule urithi ulikuwa ni wa familia yote. Ikiwa pale tuna nina maana mama yuko kule, watoto wako pale, wa kiume na wa kike. Okay, wa kike mostly ilikuwa kwa vile ameshaolewa, urithi wake ulikuwa hauko pale. Pengine unless ameenda amerudi nyumbani ama amezalia nyumbani, hapo ndipo atakuwa na sehemu pale. But kama ameshaolewa, mambo yake kule haihesabiwi. Wale waliobaki kule katika familia, ile mali yote iliyoachwa na baba na mama, ama hata kama ama baba amekufa, mama ndio amebaki na wale watoto, ama kwa bahati mbaya wote hawako, wale watoto wote wa nyumbani kule, ile mali yote ni yao. Ikikiwa na lolote sasa pale ndio watafika, ikiwa wako na ule upendo, ni kugawanya ile mali ambayo wako nayo. Kila mtu kama ni shamba agawie sehemu yake, kama ni ng'ombe kila mtu na sehemu ng'ombe zake, wale walioko katika kule na sehemu yake ya kujenga. Hivyo nafikiri ndio ilikuwa urithi wa siku hizo. Na walikuwa wanatumia system gani, like the ratio half half, ama walikuwa na gani? Wakati ule ilikuwa kipimo ni sawa, haijalishi nini. Maanake tunaweza kusema katika familia moja unaweza kukuta pengine ule mzee alioa wake wawili, ama alikuwa na wake watatu, ile itagawanyiwa kule sehemu sawa. Kama ni kama na wanawake watatu, ile sehemu itagawanywa. Kama ni eka 9 ama ngapi, ni eka 3-3 kwa familia hizo zote. Wale watoto sasa wajipange na ile kidogo alionayo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Je, mlisuluhisha vipi mizozo iliyochipuka kufuatia ugavi wa mali? Mimi nazungumzia, wacha hata umri wangu mimi hapo ninavyozungumzia mambo yale mimi nayaona wakati ule nakuwa. Nafikiri hakuja kuwa na mvutano katika ile jambo. Kulikuwa hakuna mvutano, manake jamii najua hata ukiitwa na wazee, ukiitwa kule inajulikana ni hivyo. So kila mtu alikuwa anafuatilia vile ilivyo. Wewe hukutosheka, kama hukutosheka na kile umepewa, wewe sasa nenda katafute chako sasa. Lakini kile cha familia kinabaki pale pale, mbakele pale, utapata ile portion iliyoko. Mwaka anaelezea jinsi ukosefu wa uwazi na usawa katika ugavi wa urithi unavyochangia ongezeko la mizozo ya kinyumbani. Utakuta kwamba pengine mzazi anaamka alafu anapendelea mmoja wa watoto. Anapoandika ile wili ameandikia mtoto, wale wengine wamebaki hawana. Ile ikifika wale wengine, sasa mwishoni nini, hapo inakuwa vita. Na ndio leo tunaona kuna mauano. Watu wanatoka watu katika familia, hata si mtu wa kutoka nje anakuja kuua, ni wao wenyewe watoto wanauana wenyewe kwa wenyewe, wanaanza vita pale nyumbani, ambapo na ndio tunaona hali imekuwa mbaya namna hii. Lakini kijamii havikuwa hivyo mbeleni, shida hii haikuwa huko kabisa. Na pengine unaambia nini the new generation, should we write wills ama we should just follow with the old system? Mimi ukiniuliza, hizi will kwangu hazisaidii, ni kama mapendeleo. Habu ni kama unyanyasaji. Na ningelisema tu turudi katika ile system ya zamani. Mali ya boma ama mali ya mzee ya baba ni mali ya familia yote. Kikiwa kikubwa ni chao wote, kikiwa ni kidogo ni chao wote. And then mtu wale ambao wamebakia wajitafutie ingine wa kujiengezea ile mali nyingine. Lakini hii system ya sasa haifai. Kwa hivyo unaona the African system was right in terms of... Yeah, as far as I'm concerned, I think the African way was the best. Manake ile ilikuwa hakuna. Manake hakuna mtu utakosa mahali pa kujenga. Utakosa mahali pa kujenga. Hata kama kumeenda vipi umefika, wewe mwenyewe ujitoe kwa vile umeona umeinuka, ndio ndio utafute mahali pako. Lakini pale kwa familia pako pale pale. Yule ambaye amekosa nguvu atabishi kule, ni mtoto wa kike aliolewa pengine,
ama hakuolewa, atabaki pale pale bomani, atakuwa na nafasi yake, kama nikashamba pale atakuwa na mahali pake pa kulima. I think it was the best. Ilikuwa inaweka familia pamoja. Leo hii mambo ya kisikwizi ndio unaona familia, kila mtu hata ndugu na ndugu hawajaliane, kwa ushavuinuka ako na vyake anafanya nini. Ule upendo umemalizika, unfortunately. Do you think there is danger in hiding your assets? Alafu anything may happen. Kifo tunajua sote itafika. Katika mali yote nitakao niko nayo bila shaka itakuwa iko na stakabadhi na kila kitu. Nitakapofika kule kama nilikabidhi, kama ni wakili, itakuwa iko kule. Nikifa fanya hivi na hivi, hii gawanywe ipatie familia. Ile ambayo nitakuwa na saile niko hai na manage mwenyewe. Lakini sasa nikifa, sasa wajue wenyewe haya watapewa huko. Mimi nitakuwa by God. Nitakuwa nimeandika mahali. Kutakuwa okay, hata kama sija si kwa mawakili, but then ninaye mtu katika familia ama mzee yule ambaye ni mtu wangu wa karibu, ambaye tunaongea na mwambie brother nikifa ama ndugu yangu kifa, jua hii mali ifanywe hivi na hivi na hivi. Ni mambo tu naandika mwenyewe ki, tunasikizana na hao. Lakini hawa familia siwezi kuwajulisha, maana kwa sijui wakaniharakisha kaburini. Na kama tunavyofahamu, pini yako ni siri yako. Ni wazi bayana idadi kubwa ya Wakenya hawafahamu iwapo fedha wanazohifadhi kupitia mfuko wa M-Pesa na M-Shwari zitageuka mali ya umma iwapo zitasalia kwa miaka miwili mfululizo bila kutumiwa pindi watafariki. Takwimu za Safaricom zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2021 mwezi Juni, zaidi ya milioni 266 zinazokisiwa kuwa za Wakenya walioaga dunia ziligeuzwa kuwa mali ya umma. Nilitaka kujua kauli ya Wakenya kuhusiana na swala zima la PIN number. Hiyo hata mke wangu mwenyewe hajui. PIN number ni siri yangu, vile tu watu wa Safaricom wanatuambia, no way, hakuna mtu namuamini na hii. So in case of anything, unajua mali hiyo pesa itaenda. Well, natarajia simu hii itakuwa iko wakati ule nitakuwa nimeenda, yule atachukua ataenda nayo. Kama ni kwa Safaricom wacheki, haya hii namba ni nani, ni nani, wajue ni nani. Sasa watajua baba alienda, lakini alikuwa na so much here. Sasa hii itakuwa hapo, I'm not there, they can split them, watumie pesa vile watakavyo, hakuna neno. But boss ile watakuta zaidi ni fuliza tu iko hapo. Hiyo siri yangu madam, kwanza nani mwingine aitambue hiyo, kama tonloesha nini? Ha? Kwa sababu sasa kama kuna mtu aitambua, sasa tanzidi paka mimi mwenyewe. Na mwambia mwenyewe, ha? Lazima umind hiyo siri. Hata Safaricom ndo maana paka leo anakukumbusha yani. Hiyo siri yako anasambia na sisi tunawakilisha yani. Bila shaka una kila sababu ya kuhakikisha kwamba unaandika wasia, kwani ndio suluhisho kamili litakalolinda mali yako na kuhakikisha inawafikia wahusika kamili.